maagizo ya Mungu. Nani anamtii mama yake anapomwagiza sehemu? Kweli? Basi tuombe kwa ajili ya ibada. Tuombe. Asante kwa masaa ibada hii ikawe nzuri, watoto wakaelewe na hata watu wengine wakaelewe katika jina la Yesu. Amen. Somo letu la leo linahusu kijana mmoja aliyekuwa anaitwa Yona. Yona alikuwa ni mtumishi wa Mungu na alikuwa akimwomba Mungu na Mungu alikuwa pamoja naye katika kila kitu. Siku moja Mungu aliona katika mji wa Ninawi kulikuwa kuna maovu sana. Akaona kwamba kuna kijana wangu, kuna mtoto wangu ambaye anaweza nikaenda nikamtuma aenda katangaza habari za Mungu ili watu wale wasiangamie, kwa maana nitaangamiza mji ule kwa dhambi wanazofanya. Basi Mungu akamwambia Yona, na Yona hakukubaliana na hilo. Aliogopa na akakimbia ili ajifiche na uso wa Bwana. Wakati anakimbia alikutana na meli iliyokuwa inaenda Tarishishi. Akapanda ile meli, akatoa nauli, wakaanza safari yao. Walipofika mbele kidogo, upepo wa bahari mkubwa ulianza kukumba ile meli ikaanza kuyumba. Kila mtu akaanza kuomba Mungu wake. Mwenye Mungu wa sanamu akaanza kuomba Mungu wake wa sanamu, mwenye Mungu wa kweli akaanza kuomba Mungu wake. Yona alikuwa amejificha pembezoni. Akafanyaje? Akalala. Sasa nahodha akaenda kumwamsha. Alimwambia, "Njoo na wewe, yawezekana Mungu wako tukimwomba atatuepusha na hili janga." Walipoomba ile hali ikazidi kuendelea. Pia Mungu alifanya hivyo ili kuwajulisha wale watu waliopanda meli kuwa yeye ni mkuu na ana nguvu. Basi wakapiga kula na kule kamwangukia nani? Yona akasema, "Mungu amenituma Ninawi na mimi namtumikia Mungu na ni nabii wake." Amekiri kabisa namtumikia Mungu. Kwa Yona, kwa wale wanaoga kumwambia, "Tukufanye nini ili hii hali ipungue?" Yona akawaambia, "Nitupeni kwenye maji, hii hali itakaa sawa." Kabla hajamtupa kwenye yale maji, wale manahodha walimsihi Mungu kwamba, "Mungu, tusije tukataabika na kifo na uhai wa huyu mtu ambaye anatupwa kwenye hayo maji." Mungu ulikuwa na mpango wake, na pia alimwandaa samaki mkubwa aje kummeza nani? Yona. Pia Yona alipotumbukizwa kwenye maji alilala ndani ya tumbo la samaki siku ngapi? 3. Alipolala alikumbuka kwamba amemkosea Mungu, na ndani ya tumbo la samaki alimwomba Mungu na pia Mungu akamsamehe, akampatia rehema. Basi Mungu yule samaki akamfanya kama meli impeleke wapi? Ninawi. Alipofika Ninawi akatangaza habari za Mungu, na watu wa Ninawi walifunga na kuomba ili nchi yao isifanyaje? Isiangamie. Kwa watoto wenzangu au na watu wengine, tujue kwamba Mungu ana nguvu, na pia tutangaze Injili, tusimkimbie, kwa maana yeye popote unapoenda na yeye yupo. Amina. Amen. Kwa watu wa Mungu na washauri kuwa muwe karibu na Mungu, muwe na maombi, mfunge na kuomba. Chochote mtakachoomba Mungu atawapatia. Amina. Amen. Basi mbarikiwe. Amina. Na wakati wote. Jamani, hebu tupungiane mikono kwa wenye huzuni.
kila siku miguuni pake Yesu, mahali ambapo natamani liwe tamanio lako uwepo nyakati zote miguuni pake Yesu, mahali ambapo tunakumbuka upendo wake, jinsi ambavyo alikuja kutufia kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya dhambi zako, kwa ajili ya dhambi zangu. Miguuni pake Yesu, pale ambapo mizigo yetu ya dhambi tunaiweka. Miguuni pake Yesu, mahali ambapo daima ni papumziko. Miguuni pake Yesu, mahali ambapo tunafanya sala na kuweka mizigo yetu, tunafanya sala na kukabidhi haja zetu. Ni miguuni pake Yesu ambapo tunapewa uwezo. Miguuni pake Yesu ambapo tunapewa faraja. Ni miguuni pake Yesu ambapo neema inapatikana. Hili ni miguuni pake Yesu ambapo tunabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni miguuni pake Yesu ambapo tunapotazama upendo wa Kristo na kutazama uso wake, daima anaonekana katika maisha yetu. Tunaasi ule muonekano wake na unaonekana katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoenda katika kipindi hiki kifupi cha maombi, likawe ni ombi lako, likawe ni ombi langu, likawe ni ombi letu kama kanisa, kuomba nia ya Bwana ionekane ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Likawe ni ombi letu kukaa miguuni pa Yesu. Hadi tunapoenda katika kipindi hiki cha maombi, ninakualika rafiki yangu, ukae miguuni pa Yesu. Hiyo haja yako, hiyo shida yako, hilo ombi lako, hilo tatizo lako, peleke miguuni pa Yesu. Lile jambo ambalo umekuwa ukimshirikisha sana mume wako, umekuwa ukimshirikisha sana baba yako, umekuwa ukimshirikisha sana rafiki yako, leo lipeleke miguuni pake Yesu. Lakini ile dhambi ambayo naijua mwenyewe, ambayo imekuwa ikikutafuna sana, leo ipeleke miguuni pake Yesu. Namwambie Yesu, nisamehe, nisamehe, ninatamani nidumu kukaa miguuni pako. Yesu, wewe unajua, nitamke tani miguuni pake Yesu. Tupige magoti. Yesu asifiwe tena. Kuna wimbo mmoja kwa ya kanisa wanaimba wa vijana watatu na jasiri, wenye imani thabiti kwa muumba wao. Ninawaomba tu kwa ambaye anatamani kumtukuza Mungu kwa ubora, usogee hapa mbele, huo wimbo tuimbe. Na wakati wanaimba huu wimbo, tafadhali ninakuomba utafakari sana. Yaani acha sasa kusikiliza sauti ya kwanza wanaimbaje, sauti ya pili wanaimbaje, ile besi pale anagurumaje, ile pale
Kitabu cha Danieli sura ya 3. Kitabu cha Danieli sura ya 3. Na fungu la 16, 17, 18, kisha tutaenda fungu la 28. Tusimame. Kabla ya kusoma mafungu yetu hayo manne, tutaimba wimbo huu, mtetee Mungu duniani. Sawa, ni kweli pepo kali zinavuma, lakini jua tu mwambani pekee ndipo ambapo pana nguvu, pale dhambi inapolemea. Anasema nitetee haki kwa bidii, tena kwa moyo mnyofu wa imani, sababu ni mwambani pekee ndipo penye ushindi. Mwambani pekee ndipo wingi wa upotovu. Mwambani pekee tutashinda. Na unaendelea kusema tuitetee kweli, kwa sababu itadumu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama itakawia, lakini siku zote huwa inashinda. Mwambani pekee ndipo penye raha, mahali ambapo tufani huisha. Mtetee Mungu duniani. La 16 tutasoma wote kwa pamoja. Biblia inasema, ndipo Shadraka, Meshaki na nani wakamjibu wakamwambia nani? Ndio, Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu katika neno. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kufanya nini? Na tanuru ile iwakayo, naye atatuokoa na mkono wako, nani? Fungu la 18 tusome kutoka pamoja. 1, 2, 3. Ndio. Kuwa sisi hatutakubali kutumikia miungu yako wala kuisujudia sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Fungu la 28. Ndio. Fungu la 28. Fungu la 28. Nebukadneza akanena, ndio, ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki, ndio, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kuitoa miili yao ili wasimamie wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Mungu wetu na Baba yetu, tupo miguuni pako, tunatamani tusikie lile ambalo unatamani kunena nasi na kutufundisha. Katika jina lako Yesu Kristo, fungua bongo zetu. Amina. Katika sura hii ya Danieli, sura hii ya 3, kuna mambo kadha wa kadha ambayo tunajifunza, na huenda kila mmoja alipokuwa akisoma sura hii yote, kisa hiki cha vijana hawa watatu, Shadraka, Meshaki na Abednego, wakati wametoka utumwani na wakafika pale katika ile nchi ambayo mfalme Nebukadneza alikuwa akitawala. Na tunafahamu vizuri kisa hiki, namna ambavyo mfalme aliandaa sanamu na namna ambavyo alitoa maagizo. Nafikiri kwa wale ambao tumepita BF tunajifahamu, na kisa ambacho kinafahamika sana. Lakini leo nimetamani tuangalie mafungu haya matatu, na kuna mambo kadha wa kadha ambayo nimetamani tujifunze katika mafungu haya matatu. Bwana Yesu asifiwe.
Yapo mambo mengi ambayo unaweza ukayaorodhesha ukatamani katika mafungu haya, nimejifunza hiki, lakini mchana wa leo yapo mambo matano ambayo ninatamani Roho Mtakatifu atuongoze tuweze kuyaelewa. Ninatamani Mungu atuongoze tuweze kuyaelewa, tuweze kuyajifunza katika kisa hiki cha vijana hawa watatu, marafiki zetu hawa, mashahidi zetu hawa watatu, Meshaki, Shadraki na Abednego. Shadraki, Meshaki na Abednego. Kijana wa leo ambaye unanisikiliza, msafiri wa kwenda mbinguni wa leo unayenisikiliza, ninatamani somo la leo tulibadilishe kutoka kwa vijana hao watatu na liwe kwangu mimi Emmanuel. Bwana Yesu asifiwe. Kwangu mimi Bunura. Bwana Yesu asifiwe. Kwangu mimi Suleiman. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, somo letu linasema hata iweje simama. Jamani, hata iweje simama. Jambo la kwanza, nimesema yapo mambo mangapi? Matano ambayo nitamani tujifunze, na baada ya hapo mbele yetu itakuwa imeisha. Jambo la kwanza katika fungu hili la 17 Biblia inasema, kama ni hivyo Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa. Na ile fungu la 18 anasema, bali kama si hivyo ujue mfalme ya kuwa sisi hatukubali. Kwa hiyo kanisa wameimba, sikia mfalme sikia, tuna Mungu na wameimba kwamba huyu Mungu ambaye sisi tunamwabudu, huyu Mungu mmoja, hata kama hatatuokoa bado hatutafanya nini? Bado hatutafanya nini? Jambo la kwanza, maamuzi ya kile tunachokiamua ni chachu kubwa sana ya majibu ya maombi yetu. Yaani Bwana Yesu asifiwe. Kile tunachokiamua sasa ni chachu kubwa sana ya majibu ambayo Mungu anatujibu. Sasa nikwambie, sio kirahisi tu. Vijana wale watatu walisimama na kumjibu mfalme ya kwamba mfalme, sikiliza nikwambie, yaani sisi hatutasujudu, kwa sababu sisi tunachokiamini ni kwamba Mungu ambaye anaabudiwa ni Mungu mmoja, Mungu ambaye ameziumba mbingu na nchi. Hivyo basi huyo wa kwako ambaye umemweka hapo, sisi hatutamsujudia. Kama hatutamsujudia, sikiliza nikwambie, ni kweli umeweka adhabu ya kwamba ambao hawatamsujudu sanamu nililoliweka watawekwa katika tanuru liwakalo moto. Sasa sikiliza nikwambie mfalme, sisi pale hatuendi. Sisi pale hatuabudu. Ile sanamu yako hatuiabudu, kwa sababu tunajua kwamba huyu Mungu tunayemwabudu anaweza kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata kama hata kutuokoa, sikiliza nikwambie, hilo neno la pili ambalo vijana watatu wanalisema katika ile fungu la 18, bali kama si hivyo. Sikiliza nikwambie rafiki, kuna imani kubwa sana ambayo imetumika hapo. Kijana mwenzangu ambaye unanisikiliza, kuna imani kubwa sana ambayo imetumika kutamka haya maneno. Ni hili: kuna nyakati ambazo inabidi ufanye wajibu wako, alafu umwachie Mungu afanye wajibu wake. Vijana wale watatu wanasema, hata kama huyo Mungu basi ambaye tumekwambia anaweza kutuokoa, hata kama hatatuokoa. Yaani kwa maana nyingine, vijana watatu wanasema ya kwamba, sikiliza tukwambie mfalme, huyo Mungu iwe iweje anaweza kutuokoa.
na kwamba Bwana, ninafanya hili kwa sababu ninajua utatenda. Yaani ninaomba, ninaanzisha biashara yangu hii ya kuuza nyanya kwa sababu ninajua kabisa ya kwamba nitafanikiwa. Hata kama sitafanikiwa, lakini ninajua Mungu kuna namna ambayo atanifanikisha. Hiyo ni imani tosha ya kwamba Bwana atakuwezesha katika kile ambacho unakiendea. Ndio maana nimesema maamuzi ya mambo ambayo tunayafanya, maamuzi ambayo tunayaamua, huwa siku zote ndio chachu kubwa ya majibu ya maombi yetu. Sikiliza nikwambie rafiki, Shadraka, Meshaki na Abednego wanapomwambia mfalme ya kwamba hata kama hatatuokoa, bali kama si hivyo, hata kama hatatuokoa, ile ilikuwa ni imani tosha kwamba haiwezekani huyu Mungu akaacha kutuokoa. Yaani walikuwa wameshajihakikishia kwamba haiwezekani, yaani iwe iweje, lazima wataokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa ni imani. Na mimi mchana leo ninakwambia rafiki, omba imani hii ya kufanya maamuzi magumu ambayo hata Bwana mwenyewe akiangalia anasema kwa kweli hapa hakuna namna, huyu kijana inabidi nimuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiangalia katika masomo yako unakutana na changamoto kubwa sana, kwenye biashara unakutana na changamoto kubwa sana. Sikiliza, kaa chini na sema, Mungu, kwa kweli hii ni changamoto imekuja, lakini kwa kweli hivi na hivi sitakuacha. Daima nitasimama imara. Kwa maana nyingine, tusimkadirie Mungu. Usimkadirie Mungu kwamba sasa hivi Mungu anaweza kweli kufanikisha hii biashara ambayo ninaianzisha. Hivi kweli kwenye haya masomo yangu tumeambiwa tukafanye mtihani Jumamosi. Hivi kweli nisiende kufanya mtihani, Mungu kweli anaweza akafanya alternative huko mbeleni nikapewa mtihani mwingine wa kufanya. Usimkadirie Mungu. Wewe fanya maamuzi ambayo unaona kabisa ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jambo la pili, kila tunachokifanya kimebeba mambo mawili. Moja, kutukuzwa kwa jina la Mungu au kuaibishwa kwa jina la Mungu. Wewe kijana, tumeimba wimbo wetu mashahidi wa nani? Mimi na wewe ni mashahidi wa nani? Wa Yesu. Kila tunachokifanya, sikiliza niwaambie, vijana hao watatu wakasimama imara, wakasema sisi hatutasujudia hiyo sanamu. Tunaona namna ambavyo kisa hiki kiliendelea, na fungu la 28 mfalme anasimama na anasema, na ahimidiwe jina la nani? Mungu wa nani? Na ahimidiwe Mungu wa nani? Shadraka, Meshaki na Abednego, yule ambaye alituma malaika zake kuja kuwaokoa kwa adhabu hii ambayo niliitoa. Yaani kwa namna nyingine, rafiki yangu, kijana mwenzangu, kuna mambo ambayo inabidi uyafanye kule mtaani. Watu waseme ahimidiwe Mungu wa Enoki, ahimidiwe Mungu wa Lugiko. Lakini kuna mambo ambayo kama vijana tumekuwa tukiyafanya, wapendwa, tumekuwa tukilidhalilisha jina la Mungu. Watu wakiangalia wanasema, hivi yule naye ni msabato. Yule kijana naye ni msabato kweli? Yule kijana naye anaenda kanisani kweli? Kwa nini? Matendo yetu yamekuwa mabovu. Matendo yetu yamekuwa ni maovu. Yaani kila tukipita tunasolewa vidole. Unaona yule binti yule. Subiri, kuna kijana akipita nitakuonyesha. Umeona yule kijana yule ndio na yule binti sasa. Tumedhalilisha jina la Bwana. Vijana wenzangu wa Keko, huu ni muda wa kusimama imara na kulitetea jina la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili viunga vyote hapa vya Keko waseme ahimidiwe Mungu wa hawa vijana wa Keko.
Yaani tukitembea huko hata mienendo yetu na hata miondoko yetu watu waseme kwa kweli, Mungu wa vijana na ahimidiwe. Kwa hiyo wasafiri wenzangu, tutambue ya kwamba kadri ambavyo tunaishi, kadri ambavyo tunaenenda, ni lazima tujue kuna mambo ambayo tukiyafanya tunaliaibisha jina la Bwana. Kuna mambo ambayo tukiyafanya tunalitukuza jina la Bwana. Tuwe kama Meshaki, Shadraka na Abednego ambao walisimama na wakalitukuza jina la Bwana na wakafanya mpaka mfalme akatoa amri ya kuhimidi jina la vijana wale watatu. Jambo la tatu. Haijalishi nafasi ulio nayo. Jamani, haijalishi nafasi ulio nayo. Haijalishi cheo ulicho nacho. Haijalishi kazi ulio jamani, haijalishi kazi ulio, haijalishi biashara ulio, haijalishi nafasi ulio nayo serikalini, Mungu ni lazima awe wa kwanza. Hujanielewa? Kwa kila tunachokifanya ni lazima Mungu awe wa kwanza. Vijana hao watatu walimtanguliza Mungu kwanza. Hata nyakati ambazo mambo kwao yalikuwa magumu kwenye kibarua chao cha kazi, bado walimtanguliza Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tutambue kwamba wale vijana walikuwa ni wakina nani? Sikiliza nikwambie, wale wapili walikuwa na vyeo. Sio kama unalifahamu ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha kwanza unatakiwa ujue kwamba walikuwa ni watumwa. Pamoja na utumwa wao wakapewa nini? Wakapewa nini? Vyeo na mfalme. Alafu mfalme anatoa agizo na wanakaidi agizo ambalo mfalme amelitoa. Yaani hawakuangalia kwamba sasa kiongozi wangu wa kazi ameniambia kwamba leo ni Jumamosi ninatakiwa niwepo kazini. Waliangalia kwamba Mungu anasema nini katika maisha yangu kwanza, ndipo huyu kiongozi wangu wa kazi nisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wengi wa leo tumekuwa tukiangalia, tukitanguliza maslahi zetu kwanza. Tumekuwa tukitanguliza na kazi zetu kwanza. Tumekuwa tukitanguliza ajira zetu kwanza. Tumekuwa tukitanguliza biashara zetu kwanza, masomo yetu kwanza. Alafu sasa tukaangalia Mungu sasa, Mungu unasemaje sasa Mungu? Pamoja na vyeo ambavyo Meshaki, Shadraka na Abednego walikuwa navyo, lakini bado walisimama imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena utumwani, yaani ashumu unatoka hapa unaenda Kenya, alafu unapewa cheo, tena cheo kikubwa tu. Alafu unapewa maagizo na kiongozi wako ambaye amekupa cheo. Alafu anamwambia sikiliza, siwezi nikafanya hicho kitu, nikosea Mungu wangu. Kumbuka haupo kwenye nchi yako, upo nchi ya ugenini, tena kiongozi. Alafu unakataa. Ni imani kubwa kiasi gani? Vijana wenzangu, tutangulize Mungu kwanza. Amina. Shadraka, Meshaki na Abednego wanapomtanguliza Mungu kwanza na kumwambia mfalme ya kwamba sikiliza nikwambie, ni kweli umesema hilo, lakini yupo ambaye kwanza alishatoa maagizo. Yupo ambaye alishatangulia kuweka misingi ya kwamba tunapaswa kufanya nini. Huyo ndiye ambaye tunamwangalia, na huyo tukimwangalia anatuambia wa kusujudiwa ni yeye tu. Kwa hivyo wewe hatuwezi kukatia ile ambalo unalisema. Ni hivi, ifike nyakati katika biashara yako kuna watu wanatamani kupata huduma siku ya Jumamosi. Waambie siku ya Jumamosi siwezi nikakuhudumia, subiri kwanza Sabato iishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye masomo yako
utaitwa ufanye testi siku ya Sabato. Mwambie lecture, sikiliza nikwambie, yupo Mungu ambaye anaweza kuniokoa na hiyo testi. Yaani sikiliza, sasa unasema ataniokoaje na hiyo testi? Wewe tu ya kwamba Mungu aweza kukuokoa, aweza kufanya njia pahali pasipo njia. Najua kuna watu wanasema, wewe mzee unasema tu hujakutwa kwenye jengo. Hujakutwa kwenye jengo. Sikiliza nikwambie rafiki, hata iweje, hata mambo yawe magumu kiasi gani, simama imara. Simama imara. Mfanye Mungu kuwa wa kwanza. Jambo la nne. Usipende kufuata mkumbo. Usipende kufuata nini? Jamani, usipende kufuata nini? Usipende kufuata mkumbo wa wengi. Simama na kile unachokiamini daima. Unajua kuna watu wanahisi ya kwamba Shadrach, Meshach na Abednego ndio Wayahudi pekee tu ambao walikuwa pale kwenye ule uwanja. Kulikuwa na watumwa zaidi ya 1000 kwenye ule uwanja ambao Shadrach, Meshach na Abednego na wenyewe walikuwa miongoni mwao. Na tangazo lilipotolewa na wenyewe walifanya nini? Walisikiu. Na kuna nyakati ambazo huenda hata hao Wayahudi wenzao na kina Shadrach, Meshach na Abednego walijaribu kuambia sasa, mnajua mtakufa. Ni bwana tu tusujudu. Unajua tusujudu mara moja hapo mara mbili mara tatu, alafu tutaondoka, mambo ya maisha mengine yataendelea. Mnajua tuko utumwani. Mnajua hapa hatuna namna yoyote ya kufanya. Lakini walisimama imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikwambie rafiki, kuna nyakati ambazo utasimama peke yako kama peke yako. Yaani pale chuoni kuna nyakati ambazo utamuona hata yule kiongozi ambaye alikuwa anawahubiria pale chuoni anaenda Jumamosi kwenda kufanya mtihani. Usiseme sasa mbona yeye anaenda, mbona tu na mimi niende. Simama wewe peke yako imara. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme kwa sababu wao wamepeleka ngoja na mimi niende, kwa sababu wao wamefanya ngoja na mimi nitafanya. Hapana. Zipo nyakati ambazo inabidi tusimame imara. Wewe kama wewe, usiangalie rafiki yangu amefanyaje, usiangalie mwenzangu amefanyaje. Wewe kama wewe, kikubwa ni maagizo ya Mungu ndio unayoyasimamia, tashinda. Marafiki, ngoja nikwambie, kuna nyakati ambazo hata marafiki zako wa karibu watakuacha. Yaani yule ambaye ulidhani kwamba mnatiana moyo, kuna kipindi ambacho utakuwa na changamoto, lakini atakuacha. Yeye ataenda kusujudia sanamu, alafu atakuacha. Sikiza nikwambie, usikate tamaa. Hauko peke yako. Hauko peke yako. Vijana watatu walipoamua kusimama imara, hawakubaki peke yao. Kristo alishuka akaungana nao na kuwakumbatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuwakumbatia. Hata katika safari yetu ya kwenda mbinguni, changamoto ni nyingi. Kuna nyakati ambazo utamuona kiongozi wako wa kanisa, huenda ni mzee wa kanisa, huenda ni mkuu wa idara, huenda ni mshiriki mwenzako, anaanguka. Usiseme sasa huyu ameanguka basi hakuna namna. Hapana, wewe dumu kusimama imara. Usiangalie sasa kanisa limeamua tufanye hivi, lakini mbona kama sio sawa. Wewe kikubwa unaamini ya kwamba neno la Bwana limesema hivi, wewe simamia neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Bwana hatakuacha. Hata katika mambo magumu unayopitia, dumu kumtegemea, hatakuacha.
Na jambo la mwisho, usiruhusu shida ikunyakue mikononi mwa Mungu. Vijana hawa watatu wangalikuwa na sababu kabisa za msingi za kusema sasa imetosha. Ukweli tukiangalia lile tanuru linavyowaka moto, hakuna namna. Mungu, na wewe sasa si umeona kwamba hata hapa hatuwezi kuokoka, bora tu tusujudu tu mara moja alafu tutakuja tutubu? Hapana. Kuna wengi wetu ambao tumekuwa tukipitia changamoto kubwa sana. Hapo vijana ambao tumekuwa tukikumbana na changamoto nyingi sana katika maisha yetu. Leo ninakutia moyo, usiruhusu hiyo changamoto ikuondoe mikononi mwa Bwana. Usiruhusu tatizo lako likutoe mikononi mwa Mungu. Kwa maana nyingine, usikate tamaa, kwa sababu hatuko peke yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuko peke yetu. Mateso, majaribu, mambo magumu, changamoto, hayo yote hayamzuii Mungu kukaa pamoja na waaminifu wake. Ni kweli una mambo magumu sana katika maisha yako. Usidhani ya kwamba Mungu hayupo. Mungu bado anabaki kuwa Mungu. Hata kwenye hiyo changamoto ulio nayo, hata kwenye hiyo ugumu ulio nayo, Mungu anabaki kuwa Mungu. Na bado Mungu anabaki kuwa pamoja nawe. Sasa niwaambie marafiki watakuacha kwenye hayo magumu utakayopitia, lakini Mungu hatakuacha. Wengi wetu ni mashuhuda. Zipo nyakati ambazo tumepita, hata kuna nyakati tukafikia tusijue kesho yetu itakuwaje, lakini kesho ikapita, kesho kutwa ikapita. Tukikaa tukaulizana ilikuwaje mpaka hizo nyakati zikapita, inabaki kuishia Mungu. Ndio maana tunasema Mungu atabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana hawa watatu waliamua kuitetea haki yao kwa imani. Waliamua kuweka imani yao thabiti kwa Mungu. Na wakasema pamoja na haya yote, pamoja na hivi vyote, hivi vyeo, sijui haya matamko ya kusujudia sanamu, sawa, zote zile zilikuwa ni changamoto kwao, lakini walidumu kusimama imara na kumtetea Mungu. Walidumu kusimama imara na kuitetea kweli, na ile kweli iliwaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninakutangazia rafiki yangu ambaye umekuwa ukisimama imara pamoja na changamoto kuwa nyingi. Kuna wakati ambapo umeambiwa kazini ya kwamba usipokuja kazini siku ya Jumamosi tutakufukuza kazi, na ya kwanza hujaenda, ya pili hujaenda, umeandikiwa mpaka barua za kuambiwa kwamba tunakupa onyo, tunakuomba uje kazini. Sikiliza nikwambie, dumu kusimama imara, kwa sababu hiyo kweli unayosimamia itashinda. Hiyo kweli ambayo unaisimamia itakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyakati ambazo zitakuja, nyakati za furaha. Hizi ni nyakati tu zinapita, nyakati za vitisho. Kuna nyakati zitakuja za furaha, na pale kazini kwako watasema ahimidiwe Mungu wa fulani ambaye amedumu kusimama na kuitetea haki yake.
Rafiki yangu, daima tudumu kumtegemea, tukiamini kwamba Mungu atabaki kuwa pamoja na sisi. Haijalishi kwamba ni nyakati gani tutazipitia, lakini bado atabaki kuwa na sisi. Kumbuke rafiki yetu Ayubu. Kumbuke Ayubu, pamoja na matatizo, pamoja na magonjwa, pamoja na ufukara aliopitia, marafiki zake wakamtenga, jamii yake ikamtenga, familia ikamtenga, lakini alidumu kusimama akimtegemea Mungu, na hatimaye kweli yake ilimwokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusimama kwake imara kukamwokoa. Na leo ninawaambia vijana wenzangu, tusimame imara. Vijana wenzangu, tusimame imara. Hata kama marafiki watatukimbia, tusimame imara. Hata kama taabu zitazidi kuwa kubwa, kazi tutafukuzwa na tutaenda kuomba kazi kwingine, tutaambiwa hapo mpaka jambo tunafanya kazi, lakini bado utaondoka. Sikiliza, hizo ni taabu tu, lakini zina mwisho wake, zitakoma. Dumu kusimama imara. Dumu kusimama imara. Nataka nikutie moyo wewe ambaye unahisi kukata tamaa na unasema kwamba mbona mimi nimesimama imara sana tu, lakini bado ninaona kama niko kwenye tanuru. Sikiliza, nikwambie, hauko peke yako. Na hata kama uko kwenye tanuru ya moto, hauko peke yako. Vijana wale watatu walipelekwa kwenye ile tanuru ya moto, lakini hawakukaa peke yao kwenye ile tanuru, walikuwa wako wanne badala ya watatu. Yaani Yesu alikuja nao akaungana nao katika ile tanuru ya moto kuwaokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ile changamoto ulio nayo, jua tu ya kwamba Yesu yu karibu kuja kukuokoa. Dumu kusimama imara. Na wewe umesimama imara kwa muda mrefu sana, lakini bado hauelewi, mambo yamekuwa ni magumu. Sikiliza nikwambie, hata kama umedumu kusimama imara, na kutangazia leo, zidi kusimama imara zaidi na zaidi, kwa sababu wokovu wako huu karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa vijana wamesema usilalamike sana changamoto zinapokuja. Wewe simama imara, kwa sababu wokovu utaonekana. Wokovu utaonekana. Jemedari yuko mbele, atakupigania. Atakupigania. Nami leo ninawaambia wasafiri wenzangu kwenda mbinguni na vijana, tusimame imara. Jemedari yuko mbele, atatupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Zaburi 37 na fungu lile la 25 anasema Daudi amesema, Biblia inasema Daudi anaimba wimbo akisema ya kwamba tangu amezaliwa mpaka amekuwa mzee, tangu amekuwa kijana mpaka amekuwa mzee, hajawahi kuona mwenye haki hata mmoja amefanya nini? Ameachwa. Tena wala uzao wake ukiomba chakula. Hii inamaanisha nini? Tudumu kuitetea haki yetu. Tudumu kuitetea imani yetu. Kwa sababu rafiki yangu, hakuna hata siku moja mwenye haki ambaye ataitetea imani yake Mungu atamwacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana nyingine, Daudi anasema kwamba ameishi maisha yake yote, ameona watu katika kupata na kukosa, ameona watu katika kupanda na kushuka, ameona watu katika maisha tofauti ya kupata, ya kukosa, ya umaskini, ya utajiri, lakini anasema hajawahi kuona Mungu akiacha mtoto wake ateseke. Na mimi leo ninakutangazia kwamba zidi kusimama imara hata katika ile changamoto. Mungu hata kuacha uendelee kuteseka. Wokovu wako huu karibu. Zidi kusimama imara, usiogope.
simama imara. Ambassadors waliimba mambo mengi ya kupata nuru yanayokuumiza moyo, hata kimwomba Mungu waona kama vile yamekutenga. Wapepeswa dunia nzima bila kupata msaada. Magumu shida ya kupata nuru ni ya muda kidogo, kama sikutenganishe na yule rafiki wa kweli. Hebu tegemee hali yake, hata kwenye wakati huo mgumu mtegemee nani? Natamani liwe ombi la kila mmoja wetu mchana huu wa leo. Hata kwenye wakati huo mgumu, tegemee Yesu. Hata kwenye huo wakati ambao unaona kabisa unaenda kuwekwa kwenye tanuru liwakalo moto, mtegemee Yesu. Unaona biashara yako inaenda kufa, mtegemee Yesu. Unaona kabisa sasa kiukweli ndoa yangu inaenda kuvunjika, mtegemee Yesu. Tegemee Yesu. Kwa maana nyingine ni hii, wapendwa, Mungu wetu jicho lake linaona kila mahali. Katika kudumu kwetu kumtegemea, hawezi akatuacha. Ni hivi, hawezi akatuacha. Unapodumu kumtegemea, kuwa na imani ya kwamba hata iweje, ni lazima tu ipo siku ataniokoa. Shadraka, Meshaki na Abednego walipokuwa wakimwambia mfalme, kama si hivyo, hata kama hatatuokoa, walikuwa na imani ya kwamba ni lazima Mungu atawaokoa. Kwa hivyo hata katika magumu yetu tunayoyapitia, changamoto tunazozipitia, magonjwa tunayoyapitia, tusimame imara tukijua ya kwamba huyu Mungu hawezi kutuacha tukiangamia, atatuokoa. Atatuokoa. Kule chuoni mambo ni magumu. Coursework zimeletwa nyingi, testi zimeletwa nyingi siku ya Jumamosi. Wewe simama imara tu, Mungu atakuokoa. Waone wape kisa kimoja wanachuo wenzangu. Yupo rafiki yangu mmoja kipindi tupo Dodoma. Alikuwa ni mwenyekiti wa TUCASA. Kama mnaweza alikuwa anaitwa Isaac. Kwa sasa ni mchungaji. Kwa ni mwenyekiti wa TUCASA. Yule rafiki alikuwa na ujasiri wa kipekee sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyakati ambazo retreat, nafikiri wanatukasa wanafahamu tukisema retreat, hii mikutano ambayo wanatukasa wanaenda summit. Chuo kilikataa kutoa ruhusa ya wanachuo kwenda kwenye hiyo summit. Rafiki yule akatuambia, alikuwa ni mwenyekiti wetu, mnamtegemea Mungu? Tukamwambia ndio. Akasema sisi tunaenda summit kwa sababu tunamtegemea Mungu. Yeye anaweza kutuokoa. Na hata kama hatatuokoa, sisi summit tutaenda, hatutabaki chuo. Ile summit tulienda. Na nakumbuka ilifanyika chuo kikuu cha Arusha. Tuliporudi, ikatakiwa sasa wale wanachuo wote ambao tulienda summit tufukuzwe chuo. Kwa sababu tumekiuka maagizo ya wapi?
Mwenyekiti Majaliwa, unajua sasa hivi huenda naona kama mambo ni marahisi sana sasa hivi, hata ruhusa tu ni. Kipindi hicho mambo yalikuwa ni magumu kweli. Hata kufanyishwa mitihani na siku ya Sabato sasa hivi imepungua ninaona. Zamani ilikuwa ni kitu cha kawaida sana. Sikiza nikwambie. Walipofuatilia wakagundua kuna kiongozi wao mmoja ndiye ambaye hamasisha wala wanachuo wote kwenda wapi? Kwa hiyo ile kesi yote ikamwangukia nani? Mwenyekiti. Wakati tumeendelea akaonekana kumbe pia kuna mtihani ambao alitakiwa kufanya siku ya Sabato, lakini hakufanya nini? Hakuufanya. Kwa hiyo akamwona kama ni mtu ambaye anajifanya ni wa kiimani sana. Adhabu ikatolewa, anatakiwa kufukuzwa chuo. Jamani, chuo zangu amelala, lakini tunamaliza ibada yetu. Akaitwa ofisi za utawala. Nakumbuka alikuwa ni ofisi za utawala wa kweli, wale ambao wako kule Dodoma wanaweza kanielewa vizuri, College of Education. Akapewa barua ya kufukuzwa chuo. Jamani, akapewa barua, sio akaambiwa kuanzia leo tunakwambia uondoke chuo. Akapewa nini? Barua ya kufukuzwa chuo. Alitoka akaenda kukaa kwenye jiwe moja nje ya ofisi zile za utawala. Wakati anatuambia, kwa sababu baada ya hapo alikuja kutupa kisa hiki, scenario yote ilivyokuwa nyakati za ibada, akasema akaanza kukumbuka nyakati ambazo alikuwa akituambia kwamba sisi tunaenda retreat kwa sababu tunaenda summit kwa sababu tunamtegemea nani? Mungu. Liwalo na liwe, na hata kama tukirudi wakatufukuza chuo, bado summit tutaenda na bado tutazidi kumtegemea nani? Mungu. Zipo nyakati ambazo akaendelea kuzikumbuka na akasema hizi sasa ndizo ambazo zimenifikisha hapa nilipo. Lakini pamoja na haya yote, ahimidiwe Mungu ambaye aliwapeleka wale wanatukasa summit wakabarikiwa. Wakati anasimama na kutaka kuondoka, akaja mtu mmoja akamshika bega akamwambia, rafiki, una shida gani? Akamwambia, nilikuwa nimepumzika tu, ninasimama hapa, ninaenda kuchukua vitu vyangu bwenini niondoke kwa sababu nimepewa barua ya kufukuzwa chuo. Kwa nini? Akamwonyesha na akamwambia baadhi ya sababu pale. Akamwambia subiri. Akaingia ndani. Akatoka akamwambia nenda kaendelee na majukumu yako. Unaendelea na chuo. Jamani, unaendelea na chuo. Hakujua yule mtu ni nani, alitoka wapi, ana cheo gani, na chuo alimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ninapokuambia ni mchungaji. Rafiki, iko hivi, kuna faida katika kulitetea jina la Bwana. Na ndio maana leo nimedumu kusema tusimame imara. Mchana wa leo ninatamani kuona marafiki zangu ambao wanasema kuna mahali niliteleza nikaanguka. Sasa ninatamani kusimama imara. Ninakuomba Roho Mtakatifu uniwezeshe nisimame imara. Hata kama kuna changamoto itakayokuja tena mbele yangu, Bwana nikasimame imara. Hata kama kuna shida itakuja mbele yangu, nikasimame imara. Changamoto hiyo isiitoe
mikononi mwako. Nidumu kusimama imara. Ni ombi lako, unasema Bwana niwezeshe nisimame imara. Kwa nini usisimame pamoja nami? Ni ombi lako, unatamani Bwana akuwezeshe udumu kusimama imara katika majukumu yako, katika biashara zako, kama ambavyo aliwawezesha Shadraka, Meshaki na Abednego kusimama imara. Na wewe unatamani imani ile ile ambayo Meshaki, Shadraka na Abednego walikuwa nayo, nawe uwe nayo katika kusimama imara, katika kuitetea imani, katika kuitetea jina la Bwana. Nao unatamani imani kama ile. Simama pamoja nami. Umtetee Mungu duniani, ijapo pepo kali za la 16. Tutasoma wote kwa pamoja. Biblia inasema, ndipo Shadraka, Meshaki na nani? Wakamjibu wakamwambia nani? Ndio, Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu katika neno. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kufanya nini? Na tanuru ile iwakayo, naye atatuokoa na mkono wako, nani? Fungu la 18. Tusome toka pamoja. 1, 2, 3. Ndio. Sisi hatutakubali kutumikia miungu yako wala kusujudia sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Fungu la 28. Ndio. Fungu la 28. Fungu la 28. Nebukadneza akanena, ndio, ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki, ndio, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kuitoa miili yao ili wasimamie mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Mungu wetu na Baba yetu, tupo miguuni pako, tunatamani tusikie lile ambalo unatamani kunena nasi na kutufundisha. Katika jina lako Yesu Kristo, fungua bongo zetu. Amina. Katika sura hii ya Danieli, sura hii ya 3, kuna mambo kadha wa kadha ambayo tunajifunza, na huenda kila mmoja alipokuwa akisoma sura hii yote, kisa hiki cha vijana hawa watatu, Shadraka, Meshaki na Abednego, wakati wametoka utumwani na wakafika pale katika ile nchi ambayo mfalme Nebukadneza alikuwa akitawala. Na tunafahamu vizuri kisa hiki, namna ambavyo mfalme aliandaa sanamu na namna ambavyo alitoa maagizo. Nafikiri kwa wale ambao tumepita pia tunajifahamu, na kisa ambacho kinafahamika sana. Lakini leo nimetamani tuangalie mafungu haya matatu, na kuna mambo kadha wa kadha ambayo nimetamani tujifunze katika mafungu haya matatu. Bwana Yesu asifiwe. Yapo mambo mengi ambayo unaweza ukayaorodhesha ukatamani katika mafungu haya, nimejifunza hiki, lakini mchana leo yapo mambo matano ambayo ninatamani Roho Mtakatifu atuongoze tuweze kuyaelewa. Ninatamani Mungu atuongoze tuweze kuyaelewa, tuweze kuyajifunza katika kisa hiki cha vijana hawa watatu, marafiki zetu hawa, mashahidi zetu hawa watatu, Meshaki, Shadraki na Abednego. Shadraki, Meshaki na Abednego. Kijana wa leo ambaye unanisikiliza, msafiri wa kwenda mbinguni wa leo unayenisikiliza, ninatamani somo la leo
ulibadilishe kutoka kwa vijana hao watatu na liwe kwangu mimi Emmanuel. Bwana Yesu asifiwe. Kwangu mimi Bunura. Bwana Yesu asifiwe. Kwangu mimi Suleiman. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, somo letu linasema hata iweje simama. Jamani, hata iweje simama. Jambo la kwanza, nimesema yapo mambo mangapi? 5 ambayo nitamani tujifunze, na baada ya hapo mbele tutakuwa limeisha. Jambo la kwanza katika fungu hili la 17 Biblia inasema kama ni hivyo Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa. Na ile fungu la 18 anasema bali kama si hivyo ujue mfalme ya kuwa sisi hatukubali. Kwa hiyo kanisa wameimba sikia mfalme sikia, tuna Mungu na wameimba kwamba huyu Mungu ambaye sisi tunamwabudu, huyu Mungu mmoja, hata kama hatatuokoa bado hatutafanya nini? Bado hatutafanya nini? Jambo la kwanza, maamuzi ya kile tunachokiamua ni chachu kubwa sana ya majibu ya maombi yetu. Yaani Bwana Yesu asifiwe. Kile tunachokiamua sasa ni chachu kubwa sana ya majibu ambayo Mungu anatujibu. Nikwambie sio kirahisi tu. Vijana wale watatu walisimama na kumjibu mfalme ya kwamba mfalme, sikiliza nikwambie, yaani sisi hatutasujudu, kwa sababu sisi tunachokiamini ni kwamba Mungu ambaye anaabudiwa ni Mungu mmoja, Mungu ambaye ameziumba mbingu na nchi. Hivyo basi huyo wa kwako ambaye umemweka hapo, sisi hatutamsujudia. Kama hatutamsujudia, sikiliza nikwambie, ni kweli umeweka adhabu ya kwamba ambao hawatamsujudu sanamu nililoliweka watawekwa katika tanuru liwakalo moto. Sasa sikiliza nikwambie mfalme, sisi pale hatuendi. Amini, sisi pale hatuabudu. Ile sanamu yako hatuiabudu, kwa sababu tunajua kwamba huyu Mungu tunayemwabudu anaweza kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata kama hata kutuokoa, sikiliza nikwambie, hilo neno la pili ambalo vijana watatu wanalisema katika ile fungu la 18, bali kama si hivyo. Sikiliza nikwambie rafiki, kuna imani kubwa sana ambayo imetumika hapo. Kijana mwenzangu ambaye unanisikiliza, kuna imani kubwa sana ambayo imetumika kutamka haya maneno. Ni hili: kuna nyakati ambazo inabidi ufanye wajibu wako, alafu umwachie Mungu afanye wajibu wake. Vijana wale wanasema hata kama huyo Mungu basi ambaye tumekwambia anaweza kutuokoa, hata kama hatatuokoa. Yaani kwa maana nyingine, vijana hawatatu wanasema ya kwamba, sikiliza tukwambie mfalme, huyo Mungu iweje anaweza kutuokoa. Yaani hakuna alternative nyingine ambayo inaweza ikatokea hapo. Tuna uhakika anaweza kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyakati ambazo unatakiwa ufanye kitu kwa imani, na kwamba Bwana, ninafanya hili kwa sababu ninajua utatenda. Yaani ninaomba, ninaanzisha biashara yangu hii ya kuuza nyanya kwa sababu ninajua kabisa ya kwamba nitafanikiwa. Hata kama sitafanikiwa, lakini ninajua Mungu kuna namna ambayo atanifanikisha. Hiyo ni imani tosha ya kwamba Bwana atakuwezesha katika kile ambacho unakiendea. Ndio maana nimesema maamuzi ya mambo ambayo tunayafanya, maamuzi ambayo tunayaamua, huwa siku zote ndio chachu kubwa
ya majibu ya maombi yetu. Sikiliza nikwambie rafiki, Shadraka, Meshaki na Abednego wanapomwambia mfalme ya kwamba hata kama hatatuokoa, bali kama si hivyo, hata kama hatatuokoa, ile ilikuwa ni imani tosha kwamba haiwezekani huyu Mungu akaacha kutuokoa. Yaani walikuwa wameshajihakikishia kwamba haiwezekani, yaani iwe iweje, lazima wataokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa ni imani. Na mimi mchana leo ninakwambia rafiki, omba imani hii ya kufanya maamuzi magumu ambayo hata Bwana mwenyewe akiangalia anasema kwa kweli hapa hakuna namna, huyu kijana inabidi nimuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiangalia katika masomo yako unakutana na changamoto kubwa sana, kwenye biashara unakutana na changamoto kubwa sana. Sikiliza, kaa chini nasema, Mungu kwa kweli hii ni changamoto imekuja, lakini kwa kweli hivi na hivi sitakuacha. Daima nitasimama imara. Kwa maana nyingine, tusimkadirie Mungu. Usimkadirie Mungu kwamba sasa hivi Mungu anaweza kweli kufanikisha hii biashara ambayo ninaianzisha. Hivi kweli kwenye haya masomo yangu tumeambiwa tukafanye mtihani Jumamosi. Hivi kweli nisiende kufanya mtihani, Mungu kweli anaweza akafanya alternative huko mbeleni nikapewa mtihani mwingine wa kufanya. Usimkadirie Mungu. Wewe fanya maamuzi ambayo unaona kabisa ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jambo la pili, kila tunachokifanya kimebeba mambo mawili. Moja, kutukuzwa kwa jina la Mungu au kuaibishwa kwa jina la Mungu. Wewe kijana, tumeimba wimbo wetu wa